Haina haja kujua yule ni nani. Kikubwa tuangalie mali aliyoshika mkononi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Sikia. Wote kimbia tampola pochi. Mimi nitakawa kwa nyuma. Kisha tutakimbia tutaenda maskani. Abaidi chafu yangu bila kupoteza muda. Nakunja goti na kuomba nsame, ila nambulia minuno takini endele. Nakunja goti na kuomba nsame, ila nambulia minuno takini endele. Tena sometimes na miss uwepo wako emish na I miss my kiss. Baby minuno kwako waishi, unaweza sema ibilisi ndo wanokumiliki. Samehe mpenzi wangu. Mtoto sasa kashakuwa mpaka nafikia hatua kuingiza wanaume ndani nyumbani kwao. Ashaanza michezo ya hofu, michezo ya ajabu. Yaani haki ya Mungu tena. Kesho nakuletea raha kwa mamangu. Mimi naondoka. Kesho. Kabla kuku wajanya. Nishati ya timu pale. Kama hujanipa hela yangu, natoa vitakataka vyako vyote nje. Sina mjadala, nimemaliza. Sasa mbona unijibu mdogo wangu? Unajua unanipa mashaka. Nimeibiwa pochi yangu. Umeibiwa? Na kwangu na vitu vyangu muhimu. Pole mdogo wangu. Sasa hao walokuibia unawajua? Sikia. Wote kimbia tampola pochi. Mimi nitakawa kwa nyuma. Kisha tutakimbia tutaenda maskani. Abaidi chafu yangu bila kupoteza muda.
Vipi mwanangu? Unauma sana? Hapana mama. Sasa hivi najisikia afadhali. Mama, naweza kuuliza kitu? Kitu gani hicho? Uliza mwanangu. Kwani mama, kuna utofauti wowote kati yako wewe na baba? Shikamoo. Marahaba. Fatuma, ina maana unao kunafanyia mpaka mimi, si ndio? Unasema nini? Sitakuwa sikuelewi. Aha. Haunielewi, si ndio? Sasa ngoja nikuleshe vizuri. Niachie, niachie. Oya. Utafika mwendeni hiyo. Sikia. Nyinyi mna nini? Mbona mnanichanganya? Mnaweza kuniambia mnagombania nini? Sinaongea na nyinyi, mnaweza kuniambia mnachogombania? Bwana kusema, sister. Hebu achana. Dada, mdogo wako ndio alionibia pochi yangu. Na hakuwa peke yake huyo, alikuwa na mwenzake. Si unaona nimemkuta na simu yangu. Fatuma, anachoongea dadako ni cha kweli? Sister, mimi nilikuwa kazini. Sikujua kama riziki yangu itakukia kadada. Kazini? Hivi Fatuma, unayofanya anaendana na wewe kweli? Wewe, huo ujinga wako Fatuma ufanyie huko nje. Usiniletee huo ujinga wako hapa nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Ukiniletea nitakufanya kitu kibaya. Utajuta na utanichukia. Shenzi. Kaoshe vyombo. Shenzi. Na ukimaliza vyombo, naomba ukanichukue pochi yangu. Mwizi mkubwa wewe. Kwa nini unauliza kitu kama hicho mwanangu? Ni muda sasa ajeje kutuona. Na sio tabia yake. Isitoshe umemwambia nimeumia. Lakini mpaka sasa hajatokea. Hii ina maana gani sasa? Najua tu utakuwa umemisi sana baba yako. Ila ondoa hofu. Anarudi leo. Kweli mama? Kweli. Nahisi kama mlango unagongwa. Nahisi itakuwa ni baba yako. Ngoja nikamwangalie. Sawa mama. Baba!
Fatuma vipi? Baba, asante kwa zawadi. Hauna haja ya kushukuru binti yangu, huo ni wajibu wangu. Na vipi kuhusiana na mguu wako? Sasa hivi naona afadhali, sio kama asubuhi. Oho, sawa sawa. Leila mwanangu, Abe mama. nenda chumbani ukapumzike. Nahitaji mazungumzo na baba yako. Sawa. Mke wangu, na mbona unaniangalia hivi mpaka unaniogopesha? Wewe zombi, nigaie poti la sister mwanangu, la sivyo nitakuchafua. Hauwezi kuamini. Wae, mimi poti nishaiuza. Wewe unasemaje dogo? Hivi unajua hiyo poti sitakanikanda kinoma yani? Oi, jamani usinichanganye, mimi sina pochi. Wewe zombi, nipatie ile pochi. Kama umeliuza, nenda karudisha ila watu. Mimi ile pochi nalitaka kesho. La sivyo utanijua la loni. Sio, unanielewa? Nataka hiyo pochi. Mume wangu, haya mambo unayofanya unaona upo sahihi kweli? Ni mambo gani hayo unayozungumzia mke wangu? Hivi unamjengea picha gani mtoto kwa haya mambo unayofanya? Mke wangu, hebu funguka. Kwani kuna jambo lolote baya ambalo nimelifanya? Mume wangu, ni muda gani toka umetoka hapa nyumbani? Na toka umetoka hapa nyumbani, hata kutupigia simu tu kutujalia hali hukufanya hivyo. Na unajua kabisa mtoto anahitaji uwepo wako. Oh, mke wangu, kazini siku hizi kuna kazi nyingi sana, kiasi kwamba nashindwa kurudi nyumbani kwa wakati, na pia ninakosa mpaka muda wa kupiga simu. Mume wangu, kazi inakusababisha hata ushindwe kabisa kutupigia simu kweli? Mke wangu, mpunguza jaziba kwanza kidogo. Mke wangu, sio kama nashindwa kuwa karibu na familia yangu, ila ni kazi tu ndo zinanifanya na kuwa busy kiasi hichi. Lakini mume wangu, unajua mpaka nafikia wakati mtoto anatuhisi vibaya. Hivi huoni kama tatizo ni wewe mwenyewe? Basi usijali mke wangu, mimi kuanzia sasa nitakuwa narudi nyumbani kwa wakati na nitakuwa napiga simu kila mara. Sawa mume wangu, lakini unanifanya niwe na wasiwasi ujue. Haupaswi kuwa na wasiwasi kuhusu mimi. Nadhani unaelewa hili jimbo ni la kwako peke yako. Sawa mume wangu. Basi nikuombe kitu kimoja tu. Mimi naomba ukaniandalie maji. Nimechoka sana. Sawa. Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto,
nafsi inanung'unika. Love connection inafanya napendwa na wengi, moyoni na moja tu. Love connection inafanya inanigombanisha hata na ndogo. So kama simpendi nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo wangu ndo anausumbua. Ni Amna. Imani. Yaani, sijui niseme nini. Ninavyokupenda. Hivi, nikuulize kitu. Niulize mpenzi wangu. Hivi unanipenda kama mimi ninavyokupenda kweli? Maana sielewi. Unajua? Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kumpenda mwanamke yote kama ninavyokupenda wewe. Wewe, acha kunitania. Maana sikufikiria kupata kijana kama wewe. Penda sana. Naelewa. Ndio maana najali sana uwepo wako. Yaani uoga nikikaa mwenyewe bila kukuona akili yangu inakuwa haipo vizuri kabisa. Serious. Naona videmu vyako vishaanza kukutafuta. Ashia ndo nani? Wahenga wanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini pia wakasahau kwamba hata mwanaume mpumbavu huvunja ndoa yake kwa matendo yake yeye mwenyewe. Asilimia kubwa ya familia wamekuwa wakichitiana kwa kiasi kikubwa sana, na ukiuliza chanzo wanaweza kukuambia mambo ya ajabu sana. Ili ndoa iweze kustawi kwa miaka mingi, hakuna budi kuweza kuvumiliana kwa kila hali na mahali. Baby, utaaminishaje kwamba hauna mwanamke mwingine katika mahusiano zaidi na mimi? Kumbe ni hilo tu. Siku zote Waswahili wanasema hivi, pale unapokuwa una mbio kuna mtu anakukimbiza, inabidi usijisifie mwenyewe. Hata uwe na spidi vipi, kama kuna mtu anakukimbiza, basi unapaswa kumsifia na yule anayekukimbiza. Nina moyo mmoja tu, ambao moyo huo nimeamua kukupa wewe peke yako. Na kingine, mimi ni binafsi, kwa hiyo sipendi kushare mapenzi. Kwa sababu familia ndio mzizi wa upendo, ndio mzizi wa kuunda familia iliyokuwa bora katika maisha ya sasa. Mume wangu, ni muda gani toka umetoka hapa nyumbani? Na toka umetoka hapa nyumbani, hata kutupigia simu tu kutujalia hali hukufanya hivyo. Na unajua kabisa mtoto anahitaji uwepo wako. Mke wangu, kazini siku hizi kuna kazi nyingi sana, kiasi kwamba nashindwa kurudi nyumbani kwa wakati, na pia ninakosa mpaka muda wa kupiga simu. Mume wangu, kazi inakusababisha hata ushindwe kabisa kutupigia simu? Kweli? Najutia nafsi yangu kwa sababu nimekuwa nikimchiti mke wangu kwa muda mrefu sana, jambo ambalo hata mimi linaniumiza kwa upande mwingine. Boss. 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 Bosi. Boss. Bwana Mike, vipi? Safi tu bosi. Usalama upo kweli? Punguza jaziba basi mpenzi wangu.
Na mbona unaonekana kuwa na wasiwasi? Na kuuliza, Asha ndo nani? Mpenzi wangu, wewe ni mdogo wake rafiki yangu. Pengine rafiki yangu salio lake limeisha na ndio maana kaamua kunipigia yeye. Unaniona mimi ni mtoto wa kunidanganya danganya? Hebu acha utoto basi. Mbona unachukua simu? Ashia, mwambie kakako niko mahakamani anitafute baadaye. Kaka wangu mahakamani. Ukibora na nini? Usalama upo ndugu yangu. Okay. Nilikuwa nimekuletea zile document ambazo umeniagiza, lakini nilikuwa nimeziingiza kwenye PC. Kwa nadhani utazipitia zikiwa humu. Okay. Basi hamna shaka. Mimi nitazipitia hizi. Haina shaka. Lakini bosi, samani, kuna jambo nilikuwa naomba nikutaarifu. Ni jambo gani hilo bwana Mike? Halo? Yes, mambo? Poa, zitoka jana. Nzuri tu. Vipi, upo busy sana? Hapana, kuna kazi tu namalizia. Oh. Pole kwa uchovu bebe wangu. Asante, niambie. Okay. Nilikuwa nataka tu kufahamu. Unakuja saa ngapi nyumbani? Maana leo nipo tu nakusubiria wewe mpenzi wangu. Usijali. Kuna kazi namalizia. Nikimaliza nitakujulisha. Basi sawa. Natarajia ugeni wako leo nyumbani. Okay, baadaye. Haya poa baby. Ujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love. Nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Hatimaye mtoto kashajaa kwenye 18. Acha niandae mazingira. Nende huku ama nirudi? Hapa sielewi. Nende kwa Kibula au nirudi kwa Master? Haya, umeamini sasa? Hapa ndo mahakamani? Sorry baby. Lakini nimeongea hivyo sio kwa ubaya. Unanijua kabisa kama mimi nikianza kuongea na simu, huwa simalizagi mapema maongezi yangu. Na isitoshe alonipigia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tungekuwa na maongezi mengi. Sikutaka kutumia muda huu kuongea na simu kwa sababu niko na mpenzi wangu. Au nimefanya kosa kujali uwepo wako hapa? Okay. Tufanye maisha. Ila nikijua unanicheat, utajua upendo wangu wa pili ni upi. Oh my god. Baby. Hivi nitakuwa ni mwanaume wa aina gani ambaye anaacha buyu la asali ndani kwake na kwenda nje kugombania shubiri kweli? Labda nikwambie tu, kiukweli sijawahi kukosa chochote kwako na sidhani kama naweza kukosa chochote kwako. Kamwe sitaweza kukuchiti. Okay. Ila kiukweli leo nimeenjoy sana show yako mpenzi wangu. Kila siku zinavyozidi kwenda ndio nazidi kuimarika. Na ndio maana nakuwa na wivu sana juu yako. Wow. Thank you. Lakini hata hivyo nikupongeze kwa sababu umekuwa golikipa bora sana kuweza kustahimili mikito ya magoli yangu. Baby, acha zako basi. Seriously? Nimekumbuka kwenye simu uliniambia kuwa navunja sana makubaliano yetu. Niambie ni makubaliano gani hayo? Nilikuwa naomba nisimame kazi boss kwa muda wa miezi miwili. Miezi miwili? Ndio boss.
Mbona ni ghafla sana bwana Mike? Na kama unavyoelewa ofisi hii bila wewe hamna kinachoendelea. Kuna misunderstanding imejitokeza kijijini na nahitaji sana nifike niweze kuisolve. Bwana Mike, ndio. Nadhani unafahamu utaratibu wa ofisi yetu vizuri sana. Kama itatokea umeacha kazi na mkataba upo katikati, basi ni lazima utakatwa kiasi cha pesa. Nalifahamu hilo boss. Lakini kama inawezekana nadhani nikatwe tu mshahara. Basi haina shida bwana Mike. Kwa sababu wewe ni mfanyakazi mchapakazi sana, hivyo hatutokukata mshahara kama tunavyofanya kwenye mikataba. Ila nakuomba uzingatie sana muda ambao umeutoa uwe ni huo. Lakini pia nikupe pole kwa changamoto ambazo zinafika. Asante sana bosi. Lakini pia naomba nikutoe off. Utakaporejea ofisini nafasi yako utaikuta. Hamna mtu wa kukava nafasi hiyo. Hivyo nenda kafanye majukumu yako, ukirudi uje uendelee na majukumu ya ofisi. Shukrani sana. Basi mimi nikutakie safari njema. Asante sana bosi. Asante sana. Ni kuhusu malipo yangu. Unajua siku hizi umekuwa ukichelewa sana kunitumia hela zangu za matumizi. Kwa sababu kama unavyokumbuka, mimi na wewe tuliingiliana makubaliano kwamba mimi nitakulizisha kwenye tendo na wewe utaweza kunisaidia mimi mahitaji yangu. Sasa siku hizi umekuwa ukijisahau sana kuweza kunitumia hela yangu, afu isitoshe ukizingatia mwenye nyumba ananipigia sana makelele. Ananidai hela yake ya kodi. Babe, sorry. Nimecheleweshwa mshahara wangu. Ila usijali, kesho nitakutumia 500 kwenye akaunti yako. Na kuhusu swala mwenye nyumba, usijali, nitamalizana naye. Thank you. Vipi? Tunaweza kuendelea na mechi au ndo umechoka? Hapana, naweza kuendelea. Ngoja nipange mazingira kwanza vizuri ili shuga hili. Ngoja nilitoe kwanza ili usigaratia nuksi. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Yale kama na bonyonga. Kalisa nyonga, tikisa nyonga. Yale kama na bonyonga. Yale kama na bonyonga. Yo, sayo man. Yale kama na bonyonga. Yes I am. Tunaona na cheni, kasema pleti namba ya kwa macheni. Vikuku mguuni, katoboa ana kipini puani. Nimetanyota shingoni, naogelea kwa mtoto wa kingoni. Ananimaliza kwa zake swaga tu, nami najimaliza namchorea mpaka 3. Zile swaga zake za kidegi mgongoni, anatembea huku anelamba koni. Inama, inuka, vivimba, pasuka, nakufa, zinduka, pandisha, nizuka, nakula, minofu, mifupa, natupa. Aya, twete. Inama, nami nitakuja kukutoboa. Inama, ninashoka na visiki nitangoa. Inama, nami nitakuja kukutoboa. Inama, ninashoka na visiki nitangoa. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Yale kama na bonyonga. Kalisa nyonga, tikisa nyonga. Yale kama na bonyonga. Yes I am. Yale kama na bonyonga. Waka tukichota man. Yale kama na bonyonga. Yeah, nice. Noma. Akili wana yumba yumba. Umacho wana nyumba nyumba. Yo special mitumba tumba. Anavyosakata rumba rumba. Chumbani ana saula.
shoza jini tabula, mabisho wanacheua, anazichanga na paua. Toto wa Soweto, kama gereza ni keko, kama mchezo ni kesho, na kwenye pesa na pepo. Ananimaliza kwa zake swaga tu, nami najimaliza na mchora mpaka tatu. Ananimaliza kwa zake swaga tu, nami najimaliza na mchora mpaka tatu. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga, yani kama unavonyonga. Kalisa nyonga, tikisa nyonga, yani kama unavonyonga. Yani kama unavonyonga. Love in the house right now, yani kama unavonyonga. It's the bad man killer, me fear the man. Yeah, bad man killer King Science. Alright. Ujani itanaitika jinsi nilivyo fall in love. Nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mamilo.